entertainment and goodies in the planned Safaricom Toweza concert. The event will be preceded by several activities, including sensitization forums. The youth are also set to gain from the Toweza talent search. George Maringa joins us now from Meru. George, good afternoon. So you're yet to receive entertainment and goodies, have you? Good afternoon to you, Ashley. Now, yes, we have been receiving some entertainment here and there from the contestants or those who are auditioning for the talent, such as you rightly put it, it's what is happening today. And that's, you know, the audition room is up there, you know, from the here at Three Steers Hotel is where the audition room is. And as you can see, there is a guy here who actually is an acrobat trying to balance something, a seat, and it's an act that he actually you know, auditioned for earlier today. You know, that's what he told us earlier, and he's of course trying to get his act together again. We also have some you know, some guys who are playing some music here, a band. You could just give us a number, probably. You can start. Kukikucha mtajuta kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza takuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe sijuti, maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa. Kukupenda wewe sichoki, moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Wacha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Wacha waseme nimekupendea nini. Nafsi nanituma upendo uko nje ya maneno na sina vitendo. I will speak to them, you know. Thank you so much. Ntongana moja hapa atuambie jina lako and what probably the group is. My name's Blair, aka Dallas, from the Meru National Polytechnic, and this is the Mudala Band. So we are invited to the Toweza by Safaricom to come showcase our talents, and if possible, God willing, we'll be nominated to perform on the concert that will be happening at Kinoro Stadium, Meru. So it's an honor and a privilege to be here, considering it's something that you never slept with. It just happened. It's God's work. So we're just grateful about that. Thank you very much. Ashley, I'll also speak to this you know, acrobat who apparently passed the first stage here at the auditions. Tuambie jina lako. Yeah, my name is Moses Mutuma, aka wa Christ Mose. Yeah, so, mina kuanga msani, pia nakuanga acrobat. No, na wewe ulikuja asubuhi uka audition the first stage na ukapita. Yeah, nili audition hiyo, audition ya Safaricom, Toweza na Safaricom, na nili perform kiasi, na bado sasa na goja kama kuna matumaini ya kuendelea na mbele. Na masante sana. Actually, there is also one guy here who apparently is also, you know, auditioned for an act, a talent that he told us he has, and we'll let him tell us more about him. Thank you very much. Tuambie jina lako. Oh, kwa majina naitwa Eliud Kimathi. Wewe sasa uli audition na kitu gani haswa? Oh, nilikuwa nafanya katika kitengo cha utangazaji wa mpira. Wa mpira. Unaweza tukomentitia kitu kidogo hivi? Naam, kwa wapenzi wa soka naweza wapatia ngoma kati ya Mhispania na Mreno. Unaweza tupatia hiyo sasa? Kama jinsi mnavyoona venye tumesimama kwenye nyasi gushi ama ile ambayo wanaita turf, Haya basi unayapata matangazo moja kwa moja kutoka mkawa wa Three Steers hapa Meru. Nikuletea mtanange ni kati ya Mreno akimwarika Mhispania. Haya basi tuna shughuli itakuwa namna gani chini ya dakika 90 za FIFA. Ngoma basi ikianza kule nyuma kwa mlinda lango wa Mreno, mmoja Luis Patricio anaanza ngoma chini kwa chini kidubodubwe, anapiga kushoto sakasaka kijana Cedric Suarez, anatamba ni Mreno chini ya gula yake Bernardo Silva, akiangalia pekeche wapi, anapiga moja ndefu pembezoni mwa chaki kulia sakasaka yake
jana Cristiano Ronaldo, lakini anakataa katakata Muhispania Sergio Ramos. Anajimudu sasa Muhispania. Chini ya guu lake kijana mtu Sergi Busquets anagresha katikati kijana Andre Iniesta, akivuka usari katikati ya uwanja, anapekecha ngoma kwake Diego Costa, akiingia msatili kwenye kisanduku, anasuasua, anaingia moja kwa moja, hajaribu kupiga shuti lakini ngoma na Costa lenga shabaha hapa. Kitu kinapaa juu ya mtambaa panya ikiwa inavunja dakika 7 sekunde 30 ya mchezo. Tuone shughuli itakuwa namna gani. Ngoma inaanza kwa kasi sana, lakini baada ya dakika 90 tutajua nani atakuwa akisema kweli. Haya basi, nami nikiwapatia matangazo moja kwa moja, nawaambia basi kwa wale wapenzi wa soka, iwapo unamtakia Mreno ushindi, unatuma X kupitia nambari 0707 uweza kuwa mshindi takriban pesa ya Kenya shilingi 5000. Na asante sana. Just speak to one more here, Ashley, tuambie jina lako madam. Mimi naitwa Masi. Umekuja ku audition nini haswa huku hapa Adristias? Mimi ni comedian. Sasa leo pale ndani ulisha perform? Nimeperform ndio. Uliwaambia nini kule ndani? Huko ndani kuko na utamu sana. In fact nimeperform na nilikuwa ninawaambia kuna wengine ukiwa umeketi hapo kama message kanaingia. Alafu kanakuambia ate mimi ni nabii wa Mungu kutoka kanisa moja ya kidole cha Mungu, na ninaitwa nabii Alexander Daboki, na ningeomba unitumie shilingi 100 na shilingi 3 at least niweze kukuombea. Nimeomba nikaona nyota yako imekaliwa na mwezi, na nilikuwa ninataka tafadhali utume hizo pesa kwa hiyo namba. Jamani, usitume hiyo namba, iripoti kwa 333. Alafu Safaricom ndio watandiro na yeye. Alafu anataka umuokolee, si eti anataka kuombe. Alafu kitu kingine ukiwa chali. Tafadhali. Wewe unakagua ndemu vizuri kabla umuoe. Kwa sababu kama bwanangu ajuangi mimi nachekanga hivi. Ajuangi yani sina si kuangi na hizi, ndio? So ingiza kidole kona zote. Asante sana. Actually, that's just some of the talent here of Adristias Hotel with the band also performing and giving us a number, and they're just part of the group that has come to audition here at Adristias for the Twaweza concert that will culminate at the concert on Saturday in Kinoru Stadium. Back to you, Ashley. Thank you very much, George Maringa. I hope you're also going to be auditioning for your talent, just seeing some of the future Sauti Souls and Football World Cup commentators maybe just there in Meru. But now let's just move on. Justice Onesmus Nzioka has